Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu. Ni keli na mheshimiwa aliyekuwa mwakilishi wodi katika eneo la Roysambu, Peter Warutere. Tuko naye mheshimiwa Morris Thuku ambaye ni mwakilishi wodi ya Kiiru katika kaunti ya Murang'a, na vile vile kiranja wa wengi katika bunge la kaunti ya Murang'a, na pia tuko naye wakili wetu Ismail Nyaribo kutufahamisha mengi. Wakili, tukiwa mapumzikoni, nimekuuliza swali la iwapo hatua gani zinastahili kuchukuliwa. Jana uliweza kusikiza mawakili pande zote mbili, mawakili wanaowakilisha bunge la kitaifa na mawakili wanaomwakilisha gavana naibu rais Rigathi Gachagua. Mtazamo wa kauli itakayotokea mahakamani kuanzia leo mwendo wa saa 8 mchana ama saa 8 unusu, unatazamia utakuwa ni kauli ya aina gani? Je, ni kauli ya kuzuia ama itakuwa ni kauli ya kusema kwamba mahakama haina uwezo wa kuzuia hoja hii katika bunge la seneti, kwa hivyo seneti iendelee kusikiliza hoja? Kuna mtazamo tofauti tofauti, Nimrod, na mawakili ni wengi na majaji ni wengi. Wote hawa wanatofautiana. Sababu ambao wanatofautiana ni kwa sababu hatuna ile example, yani tunaita precedent, ambaye tunatumia kutoka zamani ya kuonyesha itakuwaje ikiwa high court inasema lazima tusimamishe. Lakini nataka kukujulisha ya kwamba National Assembly imefanya decision. Kuna uamuzi wowote ambao National Assembly imefanya? Sasa huo uamuzi unaweza kuwa subject ya high court ikiwa kuna uamuzi, na huo uamuzi ni kusema tume impeach deputy president. Huo ni uamuzi, na uamuzi wowote ule, kile kitengo cha serikali ambacho kimepewa nafasi ya kutafsiri kama huo uamuzi ni mwafaka na unaenda kulingana na sheria zetu na constitution yetu, ni high court peke yake. Sio Senate na sio National Assembly, ni high court. Lakini ni kama vile kusema ikiwa judiciary inataka pesa, haiwezi kujiallocate iseme sisi pesa yetu ni 17 billion. Lazima hiyo ni decision ya National Assembly, na National Assembly lazima iambie executive toa pesa kwa nani? Kwa judiciary. Kwa hivyo kila kitengo kichunge sehemu yake. Kwa sasa National Assembly inaweza kuambiwa hii mumefanya sio decision mzuri, kwa sababu huyu mwanaume analia, hamujampatia nafasi ya ukweli, na lazima hii kitu irudishwe kwenu muweze kuifanya vile inatakikana. Na ikifanya hiyo decision, ujue ya kwamba kuna watu wanasema masiku itakuwa imeisha. Masiku ambayo imeisha sio ya Senate kuongea impeachment, ni National Assembly. Kwa hivyo court ikirudisha hili jambo kwa National Assembly, litaanza upya. Je, isiposimamishwa, kwa sababu kuna wale wanaamini, na kuna majaji tofauti wanaamini, wengine hapana, hii si jambo la kuingililia, tutaliingilia baada ya decision ya Senate. Na ikienda hivyo, basi inamaanisha kwamba Senate itaenda itasikiliza haya maneno. Alafu pia court haiangalii ati ili kosa kama limetimika, hapana. Court inaangalia process, mulimpatia nafasi akaongea, mulimsomea yale ile trial chamber ya ukweli kuangalia kama makosa haya yamefanywa ni Senate. Sasa court tu itaangalia mulipataje hii evidence ya kusema hivi, mumefikia hapa, mulitumia constitutional process. Hilo ndio jambo kubwa ambalo Senate wa kujitetea pia. Mulimpatia muda Rigathi ataagi hii 2 hours mumempatia kuzungumza kwa parliament ni enough? Haya, hii mumesema yeye alipa pesa ya sijui wapi, olive sijui ndugu yake. Hii jambo ililetwa na family, iko wapi? Family ilitoa evidence, unaona? Kwa hivyo ni mtazamo, kwa sababu ni mara ya kwanza tunaenda kwa jambo kama hili, ni mtazamo ambao hata majaji wenyewe watatofautiana, hata mawakili tutatofautiana bila shaka. Bwana Morris, najua uko ndani ya mambo katika ground kama wanavyosema wenyewe. Kuna baadhi ya wandani pengine ambao tumehoji ama kusikiza kauli zao, kuna wengine wanasema kwamba ingekuwa vyema naibu ili aondolewe dhiki hii angejiuzulu. Pili, kuna wale wanahoji hapana, lazima ajitetee ili ionekane kwamba yale makosa ambayo anadaiwa kutekeleza, iwe ni kumdhalilisha rais, kumdharau, iwe ni kupata mali ya umma kwa njia ambayo haistahili, iwe ni kupata mali ya familia ya ndugu zake kwa njia ambayo haistahili, aweze kuthibitisha kwamba ni uongo, halafu baadaye aseme, kwa sababu hakutakuwa na imani. Baada ya hapo nishajitetea na imeonekana kwamba sikuwa na kosa, nijiondoe, kwa sababu hata nikisalia mamlakani nitadhalilishwa siku nyingine, au hakutakuwa na uhusiano mzuri wa kutenda kazi. Hiyo ni maneno ya Raila.
Nimrod, kulingana na mimi, mimi naona kuanzia saa hizi kuendelea mbele ni kama kumezaliwa kikongo mwingine wa kisiasa. Na mwenye amemfanya kwa hivyo sio mwingine, ni rais. Kwa kawaida mimi usema mtu mwenye alifanya Rais Ruto akue president wa hii nchi ni Uhuru. Na hiyo jia yenye Ruto alipitishwa ndio naona, kwa sababu kule kumdhalilisha kulimpa ukakamaa. Ndio hiyo. Kulingana na mimi kujiondoa iko na uzuri wake, kubaki kupigana hadi mwisho iko na uzuri wake. Kujiondoa kwa saizi kabla afikishwe mwisho inamaanisha ako na uwezo ama ako na ile chance katika mlima kuongoza pengine ile tunaita a whole constituency kwa meza ya kisiasa ya nchi, hata kuwania cheo chochote cha kisiasa, kwa sababu ukiwa impeached nafikiri katiba hairuhusu usimamie. Ndio hiyo. Hii kupigana hadi mwisho pia inaweza mzuia katika mambo mingi sana. Na kama pengine ile mpango yake ni kukua katika cheo ingine yenye inahitaji kuchaguliwa, pengine saizi ndio wakati mzuri wa kujiondoa. Lakini vile umesema, naona kama deputy president anataka kusafisha jina lake kwa umma, ya kwamba pengine wakili anaweza tuambia vizuri kuna ile tunaziita aje zile taratibu za kuandika will kama zilifuatwa, kuna zile allegations zenye anaambiwa sijui ulibia hii. Mimi naona ni kama anataka kuisukuma hadi mwisho hoteli za kifahari. Lakini ningetaka kuongeza hii, bwana Nimrod. Tumeona ya kwamba kutoa naibu wa rais ama rais kwenye kiti ni kitu rahisi sana. Na mimi nafikiria ni wakati saizi tufikirie hilo jambo. Kwa saizi mtu akataka kutoa MCA, lazima aende kwenye walinichagua, waandike zile tunaita signature ndio mimi niweze kutoka. Yaani kumaanisha kutoa MCA ni kazi ngumu kuliko kushinda kutoa rais wa nchi. Mimi naona kama nchi tunafaa tukae chini kidogo, manake in future naona kama tutaingia kwa tatizo kubwa sana. Ya kwanza, wabunge wanaweza fanya ile tunaita blackmailing, waseme hatusikizani na president, wacha tumtoe kwa kiti, ama watu wafanye coalition waingie kwa bunge watoe naibu wa rais. Kwa kifupi, wakati tunapozungumza masuala haya, najua ni mapema, lakini utakuta kwamba unaposikiza uvumi wakili ni kwamba kuna watu sehemu fulani ambao wanakuambia kwamba nafasi hii sasa ipewe mtu fulani. Nafasi hii sasa ipewe mtu fulani. Sijui kama katika pita zako sehemu tofauti unasikia nani ambaye pengine huenda Rais William Ruto iwapo naibu ataondolewa. Nataka kujieleleza tu ya kwamba nimesema hiyo ni maneno ya former prime minister ya kujiuzulu. Sieleweke kana kwamba ninamaanisha mambo mengine. Najua wafuasi wa hawa na siasa wanapenda. Kwa hivyo ninamaanisha kwamba hatujaona mwanasiasa kwa nchi yetu akivunja bendera kutoka kwa gari ya serikali. Ni kama hii magari ya serikali ni tamu na hawataki kutoka. Kwa hivyo sijaona deputy president mwenyewe saa hii akisema anataka. Hata sijaona dalili ya kwamba ndio amesukumwa sana. Ukiona vile anaongea pale Jumapili amesukumwa, lakini yeye mwenyewe tena amerudi runinga akasema mimi siendi mahali. Kwa hivyo lazima ajitetee, apigane, tuone demokrasia yetu inasukuma mtu paka wapi. Mount Kenya wako na watu chungu mzima wanaweza chagua huyu akue hii akue ile. Iko watu wengi. Kwa hivyo wacha deputy president apigane. Ni lazima. Alafu, lazima iwe mlima Kenya. Okay, now hiyo ndio swali umeniuliza. Na kwa sasa naona, unajua watu wa mlima Kenya hawataki uongee mambo mengine. Lakini ukweli ni kwamba deputy president president of the Republic of Kenya leo William Ruto ameumwa mara ngapi? Mara mbili na mlima. Sasa atawaamini? Hilo ni jambo muhimu sana. Ameumwa wakati ule na Uhuru. Sasa ni kana kwamba bila sababu, rigati Gachagua, according to wale wa wafuasi wa William Ruto wanasema huyu mtu ametugeuka tu akaanza kukua mwasi, anaanza kutotoroka, anaanza kutuongea vibaya. Kwa hivyo
William Ruto ameumwa mara ngapi? Mbili. Sasa atapeana mkono mara ya tatu. Kwa hivyo mimi naona hii kiti huenda watasema Gladys Wanga iko pale, iko Mose, iko Mudavadi. Wacha tumsikize sema kweli. Kwa kifupi. Lagu tu itakuwa ni hivi bwana Nimro. Ya kwamba watu wa Mlima Kenya si watu namna hiyo. Ni kwamba when you look at the numbers tunaongea maneno ya watu milioni 8. Kwa hivyo itakuwa ni jukumu la rais ajue kama akona haja na wale watu milioni 8 ambao walimfanya akue rais, ama aende kwingine a decide vile atafanya na wale watu milioni 8. Tunakumbuka ya kwamba rais alikuwa aende Ebu on Sunday. Mlimega kwa iko moto zaidi, hakuweza kwenda, si kweli? Kila MP, hatuna hata MP moja aliweza ku address. Lakini kwa utetezi wake rais alitoa sababu. Ilikuwa ni sababu tu kwa nyie wanasiasa, ilikuwa ni convenience. Aha. Lakini ukweli ni kwamba watu wa Mlima Kenya si watu wa kuchukulia namna vyenye naona watu wanatuchukulia. Ni kwamba sisi ndio tulifanya huyu rais akakuwa rais. Na hizo ni numbers ambazo zikiugana na watu wengine zitafanya nchi ikue na shida. Kwa hivyo itakuwa ni jukumu la rais kujua kama kuna haja na hawa watu ama manake nataka Morris aje na wewe pia mje mkueleze. Okay. Okay. Iwapo itakwenda vile inavyokwenda, dalili zake kwamba naibu rais aondolewe mamlakani. Kuna majina ambayo tayari yameanza kurushwa hapa na pale ya wale ambao pengine wanastahili kuwa naibu rais. Sasa swali la kwanza kama nilivyomuuliza wakili ni je, lazima iwe Mlima Kenya? Pili, ikiwa ni Mlima Kenya, iwe nani ambaye atakuwa na mvuto, ambaye atazuia joto la kisiasa ambalo limepanda katika eneo la Mlima Kenya? Mtazamaji usiondoke hapo ulipo. Tunasikiza kauli kutoka kaunti ya Kajiado, tuko naye Robert Masai, anaungana nasi anazungumza na wananchi. Nama Nimrod, bila shaka tuko katika barabara za mji wa Kajiado tayari kuzungumza na wananchi kuhusiana na swala kuu ambalo taifa litakuwa linashuhudia hapo kesho kuhusiana na swala la mbandua naibu rais Rigathi. Na itakuwa kwamba hisia zimekuwa chungu nzima tangu ilipoanzishwa mswada huu, na leo hapa Kajiado kwa kuzungumzia swala hilo tangu asubuhi, na sina budi kujiunga na wao tuweze kusikia labda wanasemaje. Labda tunaweza karibia tu hapa hivi, alafu utaanza kwa jina lako na utueleze labda maoni yako ni yapi. Je, unafikiria kwamba bunge la seneti hapo kesho litatenda haki kuhusiana na swala hili? Mimi naitwa kwa Nati, nafaa seneta atende haki kwa sababu anafaa wajana na mambo ya Gachagua, kwa sababu machafuko mingi ataharibika Kenya na uchumi ataharibika. Uchumi ataharibika yetu. Sasa hii ni mbaya kama sasa fitina awache tu Gachagua mpaka 2027. Yeah, asante sana. Pate pia kauli mtu mwingine anaweza kusuka kidogo vya. Alafu karibia hapa kwa Runinga ya Citizen. Alafu tueleze hisia zako ni zipi kuhusiana na mswada huu kumbandua naibu rais Rigathi. Angalia kamera. Okay. Kwa majina naitwa mimi kaji hapa Kajiado. Sasa bila nimeonelea kesele hakuna vile MP tu atenda ndio wao. Lipitamba Gachagua atembee. Alafu tena itwende kwa mwokoe. Ile pizza ulifanya kesho hivyo set pump yake. Then wape president ni machukue mwingine. Yes. Labda nini tunahisi? Oh, the guy is stable. Okay. Yeah. Yes. Na mtazamaji tuwe radhi, tunapata itilafu kidogo ya kimitambo kutoka kwake Robert Masai Kajiado, lakini tusikize kauli nyingine kutoka Bomet na wananchi kutoka kaunti zingine kama vile Samburu. Ya Gachagua kufanywa impeachment atutakata sababu tulichakua na rais akiwa pamoja, na alituahidi mambo mengi sana yenye ingeendelea sahi kufanyika, lakini hatujaona hata moja. Kwa hivyo kama kuna matatizo ama kuna shida alikosana na rais, lazima waketi vizuri na wajadiliane badala ya kuambia sisi wananchi inatakikana kuimbich. Tunakataa. Mimi mwenyewe na wakazi wengine tumekataa. Kwa sababu kuondolewa kwa Gachagua haiwezi ikatoa mambo ambayo imetusumbua hapa Pureti. Shida ambazo zinatukumba watu wa Pureti ni mambo ya barabara kuanzia Cheplanget kuelekea Sotik. Kufikia sasa hivi hakuna barabara, yote imeharibika. Barabara kutoka Kapkatet kuelekea Cheplanget yote imeharibika. Lakini badala ya kuenda kuzungumzia mambo haya, mheshimiwa wetu umeenda kuzungumza mambo ambayo naweza nikaita kwa lugha ambayo siwezi nikatusi mtu kwamba hiyo ni upuzi.
hatuwezi tukakutuma uende kusungumza mambo ya maendeleo, unaenda kusungumza jinsi ya kumfukuza mtu ambaye hatukutuma. Bwana Gachagua, tumekuja na yeye kutoka Chupili huko, tukaanzisha ya UDA na tukafanya kazi mzuri. Kwa hivyo Gachagua hakuna pali Gachagua ataenda. Kama Gachagua mnataka aende, aende na mkubwa yake. Sisi tuende tena crown, tuchagua wengine. Ongelea public participation baada ya naibu rais kuzungumza, ndio raia waweze kubalance. Wasikize upande wa deputy na wasikize upande wa malalamishi ambayo imewekwa, ili raia wanapofanya public participation waweze kuwa na uamuzi ambao ni sawasawa. Lakini kwa upande wa kumngatua deputy president, kwa upande wetu kama Kericho, sioni kama iko sawa. Lakini kama iko hivyo, for the next time, yeyote yule atakayengatuliwa, wembe uwe ni ule ule, kwa sababu yeye tayari amengatuliwa. Lakini tunasema kwamba amengatuliwa kwa sababu bado kuna kwenda kwa Senate. Senate wanaweza sikiza, kwa sababu natumai ya kwamba Senate wanapatia mtu nafasi ya kujieleza, wanasikiza na kisha baadaye wanakuja na maamuzi. Ukweli ni kwamba iwapo Senate watasikiza vizuri, kutakuwa na uamuzi ambao ni sawasawa. Thank you. Na mwenzangu, ni majira ya kuhesabu kabla iwezamo ya bunge la seneti kwake naibu rais Rigathi Gachagua kufika kikaongoni baada ya kutemwa nje na bunge la kitaifa, itakuwa ni zamu ya bunge la seneti. Japo mida ya saa 8 hivi unusu tutakuwa tunasubiria kuona mahakama itakuwa inatoa uamuzi upi kuhusiana na njama hii ya kulenga kumtimua ofisini naibu rais Rigathi Gachagua. Tunao wakazi wa hapa gatuzi la Samburu, hususan wa huduma bodaboda, kuliweka swali hili kwenye mizani. Je, kulenga kumuondoa ama kumtimua ofisini kuna athari gani? Tuanze na wewe. Hii njama yote ya kulenga kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua ina athari gani kwa taifa kwa sasa? Maoni yangu ni kwamba ina athari kwa sababu watu wa sahi wakitoa Gachagua hatuoni tukielekea direction mzuri. Tunaona Kenya itaendelea mahali mzuri, itaelekea mahali pabaya. Tuseme nayo ndugu yangu. Kwangu mimi athari ya kwanza ilikuwa nasema hivi. Si heri tuache hii siasa kwanza mpaka 2027 ili tuweze kufanya siasa baadaye. Kwa sababu ya kwanza, wakati wameanza hiyo maneno ya impeachment ya Gachagua, sisi bodaboda tunaumia sasa. Hakuna kazi, kuna nini, pesa imepotea kwa sababu ya maneno kama hayo. Mzee mzima, tupe maoni yako. Kwa majina yangu mimi naitwa Lewara. Ni Gachagua aendelee tu kwa sababu sisi hatujaona basi makosa yake. Na sisi tulikuwa tumechagua wote wawili na hatujaona makosa yenye hata yeye amefanya. Na kama kuna makosa amefanya, wafumilie tu mpaka wamalize hiyo tamu. Kama mtu amefanya makosa ateme basi hapo. Lakini kwa sasa wacha kazi iendelee kwa sababu sisi ndio tunaumia. Tutarudi Kenya yetu tena itarudi nyuma na tunaonyesha tena picha mbaya, sio picha mzuri. Kesho itakuwa zamu ya naibu rais Rigathi Gachagua kujitetea mbele ya bunge la seneti. Wito wako kwa bunge la seneti? Majina yangu ni Joseph, mimi ni mkaaji wa jimbo la Samburu. Nafikiri mimi kwa maoni yangu, jambo hili ama swala hili linapopelekwa katika bunge la seneti, naamini ya kwamba ni wale ni wasomi watatatua hili jambo kwa njia ya hekima. Tumeona kwamba tayari swala hili zima limeanza kupandisha kijoto la kisiasa. Kuna paswa kufanyika nini ili kuona kuwa joto hili ambalo linazidi kupanda linaweza kutulizwa? Kwa maoni yangu mimi nafikiria joto la kisiasa limepanda katika mlima Kenya. Mimi kwa maoni yangu ningependa tu kuwahimiza wale wanasiasa ambao labda wametoka katika sehemu ile, wajaribu kuhubiri amani, wajaribu kuleta umoja na wajaribu kukua tu ni watu ambao hawataweza kunena maneno ambayo yatachangia ile hali ya kisiasa ikuwe na joto sana. Naam, tayari naibu rais Rigathi Gachagua akitarajiwa kufika mbele ya bunge la seneti hapo kesho kikangoni kuweza kujitetea dhidi ya madai au dhidi ya makosa yanayomkabili. Tumeona tayari athari ya njama hii nzima ya kulenga kumtimua ofisini ikipandisha kijoto cha kisiasa maeneo ya Mlima Kenya. Na hata siku chache zilizopita tukimwona gavana wa jimbo la Nakuru Susan Kihika akiweza kuzomewa katika hadhara ya mazishi, japo alianza vizuri lakini akazomewa na viongozi wengine walikuwa wamehudhuria mazishi hayo. Na hivi Jumapili iliyopita tukamwona rais William Ruto akiweza kusitisha ziara yake ya maeneo ya Mlima Kenya alikotarajia kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kaunti ya Embu. Japo wakazi hapa wanasema tu pana haja ya viongozi kutoka Mlima Kenya kujadili kwa pamoja na kushirikiana kwa pamoja kuona ni jinsi gani wanaweza wakazima kijoto hiki ambacho kinazidi kupanda eneo zima la Mlima Kenya badala ya kuendelea
kushabikia siasa hizi ambazo huenda zikaligawanya taifa. Niruhusu nilikunjia jamvi hili.